Mami. Mbaka kufunguliwa hii gate. Wa? Bora unifungulia gate ndogo. Sawa, tuende basi. Mgeni amekata hii gate. Eh, mimi lazima nifunguliwe hii kubwa. Yes. Nifungulie. Hey. Siwezi kuja hapa na niingie na gate ndogo. Sawa. Madam Boss. Madam Boss. Naweza pita sasa kama gari. Tangu msana uwe. Pole. Inataka kunirudisha nje. Hebu katuo kidogo kwanza. Squeeze them ashikiki. Dem ni mhot. Kabla tujaendelea, ebu mrets luku. Nilikuwa nimwambia yangu lakini, ai! Demu wa Facebook. Semaje. Reti ni luku ya demu wa Facebook. Tuanze na viatu. Yes. Anzeni. Dem tangua kwa bibi ya senator. Yes. Sa ina tembea tu kama niko kwa hewa. Yes. Reti ni luku ya demu wa Facebook. Out of 10. Luku ni ngapi? Watu wa reti. Luku yangu ya hata sisemi bei. Na ulianzani hadi ukafikia senator. Ni godi manze. Sinesha seneta, lanche sang. Yes. Situ limonanga tu kwa posters time ya kampeni. The handsome politician in Kenya. Yes. Na kienyeji ni kajipa. Manze. Bidi na kujituma. Saimu sana pesa sunipe ya taka kitu. Awe, relax buwana, relax. Woni ya, nimepija luku lakini bada niko kwa bedisita. Hapo ndio ndaka seneta, change kidogo buwana. Juwata hii nimevaa, nikasema junaka kwa gari. Na hii place yenyu. Kwa gate mbago wameandika no boda boda. Sasa ukuu. Uko kwanza unafaa utatukompaisha huko na huko. Kwanza kabla ufike hapo umepita gate ngapi? Ambia wase. Gate karibu 5. Na kila mahali lazima useme place unaenda. Wapi unaenda? Na house number. Na unajua sisi tumezoea ile ya ghetto unakujanga shoo. Unaingia tu shoo, ushafika kwa nyumba. Kwanza huko hivi nimerealize ukitembea hivi ndakani ukue straight. Ukidoubt doubt wanakudoubt kama mwizi.